Ni jambo la pili ni kuhusu zoezi la sensa. Kwa sasa tuko kwenye hatua ya uchakataji na hatimaye usaili na mwisho upatikanaji wa vijana ambao wanafanya kazi hii ya sensa kwa leo. Kama mwenyekiti wa kamati ya sensa tayari kufanya kikao cha kuunda kamati ndogo ya kuchambua majina ambayo yamepelekwa kule kwa wananchi. Zimeundwa kamati ndogo za wananchi ambazo zinasimamiwa na wataalamu kutoka kwenye serikali, maana ya watumishi wa umma. Atasimamia mchakato wa usaili kwenye kata. Mchakato huu ukikamilika utaleta shortlist na hatimaye kamati ya sensa ya wilaya itaandaa orodha ya watu wasoma kwa ajili ya kutangazwa. Ni imani yetu kila mtu ambaye ametajwa kwa mujibu wa mwongozo wa sensa atatimiza wajibu wake na eneo lake. Wajibu wa sensa kwa maana ya madiwani ngazi ya kata, wajibu wa sensa kwa maana ya wenyeviti wa mtaa ni maeneo yao. Mwongozo unaotamkia majukumu ambayo wamefanya. Na hivyo kila mmoja wetu ana jukumu la kurejea mwongozo na kuona ni kazi gani za sensa zinamhusu na ni kazi gani za sensa zinakuwa zifanywe na watu walio chini yake na ni kazi gani za sensa zimekuwa mamlaka yaliyo juu yake, ili ahakikishe walioko juu yake kama wamefanya na yeye ajipime kama amefanya, kisha awaelekeze walioko chini yake kama wamefanya. Ifanya hivyo zoezi la sensa litakwenda vizuri. Kwa sababu mimi mwenye kitu wenu wa wilaya na nyinyi wenye kitu wangu wa kata tumekuwa jukumu la usaili wa vijana. Hayo majukumu wamepewa wataalamu. Kwa hiyo hata wilayani yamefanywa na wataalamu na kwa kata zetu yamefanywa na wataalamu. Sisi majukumu yetu yameainishwa. Kwa maana sisi za ule mwongozo wa sensa tusome tusaidie. Nimeona kwa tradition pia kuna wenye vijoto wa mitaa walitaka wafanye hilo jukumu. Katika mwongozo hakuna jukumu hilo kwa sisi wenye vijoto wa kamati za sensa. Kwa sababu sisi ndio mamlaka ya mwisho ya usimamizi wa sensa katika kamati. Kwa hiyo wasisitize yule ambaye alikuwa hana ufahamu huo afate kufanya huo. Jitahidi tuhakikishe wale walikuwa majukumu kwenye maeneo yetu wanayafanya vizuri na wanahakikisha wanatenda kwa haki, kwa usawa na kwa ufanisi uliokusudiwa ili zoezi liwe zuri. Asante.